dini walimshitaki Yesu kwa kusema ukweli, wakasema yeye ananifanya kuwa mwana wa Mungu. Akawaambia yachunguzeni maandiko mwone kama sizitendi kazi za Baba msiniamini. Wana dini walimshitaki Yesu kwa kusema ukweli, wakasema yeye ananifanya kuwa mwana wa Mungu. Akawaambia yachunguzeni maandiko mwone kama sizitendi kazi za Baba msiniamini. Hiyo maana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu, hiyo adui wa Mungu. Waliwaua manabii, wakawaua mitume, tumeletewa nabii wa kuturudisha kwenye neno. Ndiyo maana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu, ndiyo adui wa Mungu. Waliwaua manabii, wakawaua mitume, tumeletewa nabii wa kuturudisha kwenye neno. Wakasema tumewakomesha, kumbe walikuwa wamepanda mbegu ardhini. Tumeahidiwa kurejeshwa wakati wa mwisho katika Malaki 4:5. Sasa tumewasili. Walipowaua mitume wakasema tumewakomesha, kumbe walikuwa wamepanda mbegu aridhini. Tumeahidiwa kurejeshwa wakati wa mwisho katika Malaki 4:5. Sasa tumewasili. Hiyo maana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu, hiyo adui wa Mungu. Waliwaua manabii, wakawaua mitume, tumeletewa nabii wa kuturudisha kwenye neno. Ndiyo maana leo hatutajiunga na hayo madhehebu, ndiyo adui wa Mungu. Waliwaua manabii, wakawaua mitume, tumeletewa nabii wa kuturudisha kwenye neno. Sasa jambo lile lile waenda kulifanya, wanasema mbona watu hawa hawaeleweki? Wanajifanya wa Kristo, kumbe ndio tulivyo. Tukisema hatuna dhehebu, wanapandwa na hasira. Hata sasa jambo lile lile waenda kulifanya, wanasema mbona watu hawa hawaeleweki? Wanajifanya wa Kristo, kumbe ndivyo tulivyo. Tukisema hatuna dhehebu, wanapandwa na hasira. Hiyo maana sisi hatutajiunga na hayo madhehebu, ndio adui wa Mungu. Waliwaua manabii, wakawaua
kwenye neno.